السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، اليوم إن شاء الله تمنجك حديث الرابع والعشرون، حديث عشرين ننه. مرحبا. حديثه حديث عظيم، نموجك حديث يقوانز أمباي حديث القدسي أمباي تتقوني نكوي سومك أربعين النووي. Na as-salafu salih, baadhi yao walipokuwa wakisikia hadithi hii walikuwa wakilia kwa uzito wa maneno haya. Asema al-imamu al-muallif, al-imamu an-Nawawi rahimahullah, asema an Abi Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wa sallam fima yarwihi an rabbihi azza wa jalla annahu qala ya ibadi inni harramtu adh-dhulma ala nafsi وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل واحدة مسألة ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. من هنا مزيد؟ أبي ذر الغفاري رضي الله عنه أسمى كوانبا الرسول صلى الله عليه وسلم ألي وإليزا كوانبا من يزمق ومزغم زمن النهاية نمانين يمن يزمق كتك علم الحديث فجل كان كما أحاديث القدسي تفوتي نقرآن منين يحاديث القدسي نمانين يمن يزمق ومن تومي صلى الله عليه وسلم يين ينكو لكن القرآن ni Jibril ndo ameshukisha na Mwenyezi Mungu ameizungumza hivyo hivyo na Qur'ani waweza kuisoma ndani ya swala na hadithi al-Qudsi waweza kuisoma ndani ya swala ndipo ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam anukuu ya kwamba Mwenyezi Mungu alisema alisemaje ya ibadi enyi waja wangu inni haramtu dhulma ala nafsi mimi kama Mola wenu Mungu wenu nimejikataza kufanya dhulma fala tadhalamu na nyinyi pia msidhulumiane Allah sema mimi nimejikataza Mwenyezi Mungu anaweza kufanya kila kitu lakini dhulma amejinyima yeye mwenyewe akajikataza akasema inni haramtu dhulma ala nafsi nimejikataza kufanya dhulma siwezi kufanya dhulma nimejinyima japokuwa na uwezo na nguvu na naweza kufanya kila kitu lakini dhulma mimi sifanyi Mwenyezi Mungu asema fala tadhalamu na nyinyi pia msidhulumiane mmoja wenu asije akaona amepata nguvu na uwezo akaona kwamba ana uwezo wa kumdhulumu mwenzake Mwenyezi Mungu asema mimi ni mweza zaidi fala tadhalamu na nyinyi baina yenu msidhulumiane inni haramtu dhulma ala nafsi waj'altuhu bainakum muharrama na nimehukumu nikajalia kwamba baina yenu pia ni haramu nimewakataza fa mudhulumiane fala tadhalamu
يا عبادي إني وجوانكم كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. الله أسمى إني وجوانكم نيوتي مكو كتك وبطوفو نيوتي مكو كتك نجية إسيقوا ساوى إلا من هديته إسبقوا يولي أمبين من موانغوزا فاستهدوني بس نيومبيني وانغوف وتاكو وانغوكا وتاكو إنجا كتك صراط المستقيم فاستهدوني اطلبها مني نيومب ميمي نكوباتيو وانغوفو أهدكم ناو كنيومب ميمي وانغوفو أهدكم ناميمي نتاكو وانغوزا. جملة تاتو يا عبادي أيني وجوانكم كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. أيني وجوانكم نيوتي مكو كتك حالي أنجاء مكو كتك حالي يا كتوكو ونشكول ونرزقي إلا من أطعمته إسبقو يلي أنباي ممن ممليشا فاستطعموني واسكي أنجاء حكونا إذا كوليشا إسبقو أمين فاستطعموني بس نيوليزيني ميمي أطعمكم نميمي تافاتيا. يا عبادي وجوانكم كلكم عار إلا من كسوته نيوتي مكو كتك حالي يأوت إلا من كسوته إسبقو يلي أنباي متاكا ينفيشا فاستكسوني أكسكم نيومبيني ميمي نجيا نيومبيني ميمي مفازي نميمي نونتاكا وفيشا. يا عبادي إني وجوانكم جملة إنجينة جملة كوانزا يا عبادي إني حرمت ظلم على نفسي. جملة فيل يا عبادي كلكم ضال. جملة تاتو يا عبادي كلكم جائع. جملة أن يا عبادي كلكم عار. جملة تانو يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. جملة تانو من يزنغ وسيم أيني وجوانغو إنكم كحكيك نيني وجوانغو تخطئون مفنى مكوسة تينا كوكوسيا كوينو بالليل والنهار مفنى مكوسة وسيكو نمچانا سلويشن نين كي الله سيما وأنا أغفر الذنوب جميعا ميمي nasamehe kila madhambi. Umefanya makosa iwe ni usiku iwe ni mchana fastaghfiruni basi niombe mimi msamaha aghfir lakum tawasamehe sina uzito tawasamehe. All you need to do is just ask niombe tu mimi msamaha nitakusamehe. Ushafanya makosa usione uzito njoo kwangu niombe msamaha na mimi nitakusamehe aghfir lakum. Jumla ya sita ya ibadi enyi waja wangu huenda mmoja akawa anakuwa ni mwenye kujiuliza tukifanya madhambi tumdhuru Mwenyezi Mungu labda au tukifanya khairi tumfaa Mwenyezi Mungu hasha. Ili hilo swali lisije likaibuka Mwenyezi Mungu aleta jumla ya sita ya ibadi innakum lan tablughu dharri fatadhurruni enyi waja wangu hamujafika kiwango ya kuweza kunidhuru mimi eti kwa madhambi zenu mukifanya hata mufanye nini hamwezi kunidhuru fatadhuruni. Kisha sema walan tablughu naf'i fatanfa'uni na hamwezi kunifaa kwa njia yoyote. Mwenyezi Mungu al-Ghani ni mkwasi yeye ndo an-nafi' mwenye kufaa ad-dar mwenye kudhuru. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala bainisha sema hamwezi kufika njia yoyote mukanifaa wala hamuwezi kufika njia yoyote mukanidhuru. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatoa mfano jumla sita ya saba ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'a subhanahu. Allah sema ya ibadi enyi waja wangu لو أن أولكم لو كوانزيا موانزوين وآخركم بكا مشوين وإنسكم ونادموت وجنكم نمجينيوت كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملك شيئا. لو نيوت متقوى كتك متو عليكوا نتقوى زايد نيوزينو زكواهيفو يعني نيوزينو زوت من أتقى الناس الرسول صلى الله عليه وسلم محمد صلى الله عليه وسلم إني أعلمكم بالله وأتقاكم ما سمعتم صلى الله عليه وسلم
mimi ndo nilikuwa na ilmu zaidi na mjua Mwenyezi Mungu zaidi, na hakuna kiumbe alikuwa na takwa zaidi kuliko mimi. Sasa sisi sote, asema Mwenyezi Mungu, tukiwa mfano wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mazada dhalika fi mulki shay'a, hamuniongezei chochote katika ufalme wangu, katika utukufu wangu, katika ukubwa wangu. Kisha Allah yatoa mfano mwingine asema, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa dhalika min mulki shay'a. Enyi waja wangu, leo kuanzia mwanzo wenu mpaka mwisho wenu, wanadamu na majini, mutakuwa mfano wa mtu muovu zaidi. Yani nyote mukaamua, wanadamu wote na majini, kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kuanzia Nabillahi Adam alayhi salam mpaka kiumbe wa mwisho atakayezaliwa kabla siku ya kiyama, mutaamua kuwa waovu. Yani nyote mukaamua kuwa kama Iblis alayhi la'natullah, mukakuwa mfano wa Iblis. Ma naqasa dhalika min mulki, hamuni punguzi lolote. Subhana, hii ndio tafsiri ya kauli ya Mwenyezi Mungu, man amila salihan fali nafsi wa man asaa fa alayhi. Ukifanya khairi iko manufaa kwako, hamnufaishi Mwenyezi Mungu. Wala sote tukiwa kama Mtume Muhammad SAW hatumuongezei chochote Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mkwasi juu yake. Lau tutakuwa sote kama Iblis au sote tukakuwa kama Firaun, hatumpunguzii Mwenyezi Mungu chochote. Kisha Mwenyezi Mungu aeleza kwa nini hatumpunguzii chochote wala hatumuongezei chochote. Mwenyezi Mungu akuonesha ufalme wake na ukubwa wake na utukufu wake. Na nawaambia, kila unapomuomba Mwenyezi Mungu kitu, kumbuka hii jumla ambayo nitakaoambia hivi sasa. Mwenyezi Mungu asema jumla ya tisa, ya ibadi, enyi waja wangu, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahid fasaluni fa'ataitu kulla wahidatin mas'ala ma naqasa dhalika mimma 'indi illa kama yanqusu al-mikhyatu idha udkhila al-bahr. Allahu akbar, Allahu akbar. Ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahid fasaluni fa'ataitu kulla wahidatin mas'ala ma naqasa dhalika mimma 'indi إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. الله أكبر. إني وجوانكم لو أن أولكم وآخركم لو كوانزيا موانزوين وكوانزوين نبي الله آدم مبكى مشوين مكاليتوا فموجا إنسكم كتك ونادام وجنكم كتك مجين مكاليتوا أوت قاموا في صعيد واحد مكاكاسه مموجا فسألوني لكل موجة كان يوليزا نجوتاك هو يكسيما يا رب من أتكهي أكسيما نبي الله آدم أتكهي أكسيما نبي الله محمد أتكهي أكسيما أبو بكر نتكهي أكسيما جمال الدين نتكهي جيمي فلان أكزمومزا نتكهي كل موجة كسيما نجوتاك فأعطيت كل واحدة مسألته kila mmoja nikampatia anachotaka. Mahna qasa dhalika mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyatu idha udkhila al-bahr. Mahna qasa dhalika mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyatu kullu fa'ataitu kulla wahidatin mas'alata. Kila mmoja nikampatia anachotaka. Mahna qasa dhalika mimma indi, hamunipunguzii chochote. Illa kama yanqusu al-mikhyatu idha udkhila al-bahr, nyote nikiwapatia mnachotaka, msione mmenipunguzia lolote, hamuwezi kunipunguzia. Ni kama mfano mmoja wenu amechukua sindano akatumbukiza ndani ya bahari, akatoa
ile sindano itapunguza maji ya bahari? Hasha. Nyote nikiwapatia mnachotaka, hamunipunguzii chochote. Subhana. Ndipo Mtume صلى الله عليه وسلم akasema, khazainullahi mal'a la taghidhu nafaqa, hazina ya Mwenyezi Mungu imejaa, haijawahi kukoseka na kitu. Alam tara kaifa anfaqa Allah mundu an khalaqa as-samawati wal ard, je hamuoni namna Mwenyezi Mungu anavotoa toka umbe mbingu na ardhi? Yani jumla ajib, kila unapomwomba Mwenyezi Mungu istahdhir, kumbuka jumla hii. Mwenyezi Mungu asipokupatia si ati kwamba hana ama amepungukiwa. Mwenyezi Mungu anapokunyima ni kwa hikma yake. Ya ibadi, asema Mwenyezi Mungu, innama hiya a'malukum uhsiha lakum, enyi waja wangu, ni amali zenu ambayo nitawafanyia hisabu ni walipe nayo. Uhsiha lakum, nawafanyia hisabu na nawakusanyia na malaika wanaandika. Thumma uwafikum iyaha, kisha nitawalipa kulingana na amali zenu. Kila mmoja atalipwa kulingana na vile kulingana na vile alivyotenda. Kisha Mwenyezi Mungu asema, faman wajada khairan falyahmadillah, siku ya kiyama ukija kusimama mbele yangu ukakutana na khairi, ihmadillah, Allahumma ja'alna minhum ya rab. Waman wajada ghaira dhalik, na ukija siku ya kiyama ukaona mambo ni tofauti, fala yalumanna illa nafsa, usilaumu mwingine, laumu nafsi yako. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu hadhulumu. Kwa nini? Kwa sababu ulipomkosea alikwambia niombe msamaha nitakusamehe, wewe ndio ulikataa. Hadith rawahu Muslim, hadith sahihi mapokea na Imam Muslim. Hii ndio hadith ya kwanza ya katika 49 hadithi al-Qudsi, na as-sahaba na at-tabi'in na wema waliotangulia, kila inaposomwa hii hadithi walikuwa wakilia kwa huzuni, na wakilia na nyoyo yao na mnyoyo zao ilikuwa zikilainika kwa sababu ya maneno mazito haya. Hadithi anayotusimulia ni as-sahabi al-Jalil Abi Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu wa arda. Hadithi hii itachukua takriban siku tatu au darasa tatu. Leo maadamu tumefafanua hadithi hii tukaeleza maana yake bila kuingia ndani, tutakuwa ni wenye kuzungumzia arrawi alhadith kama ilivyokuwa manhaji ulama wa hadithi walikuwa wakieleza juu ya sahabi ambaye aliyotusimulia. Sahabi huyu aliyetusimulia hadithi hii ni Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu. Abi Dharr al-Ghifari jina lake ni Jundub ibn Junada, Jundub ibn Junada al-Ghifari radhiyallahu anhu, na ni moja katika masahabi wa kwanza waliosilimu katika waliotangulia katika Uislamu. Japokuwa yeye si mwenyeji wa Maka, ametoka wapi? Katika jahiliya, Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu alikuwa akiishi katika mji uliokuwa baina Maka na Madina, na kabila lake maarufu ilikuwa ijulikana kama Ghifar. Na kabila lake limejulikana kwa kuibia watu barabarani. Kila watu wanapokuwa ni wenye kuikusudia Maka wakiwa wametoka min kulli fajjin amiq, walikuwa kiwategea na kuwasubiri barabarani na wakiwapokonya mali yao. Bali saa zingine Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu alikuwa akienda yeye mwenyewe kufanya hiyo kazi peke yake akiwa na farasi wake, na akikimbia na kuwapokonya mahujaji mali yao. Na hii ilikuwa ni kabla Uislamu, na hivi ndo kabila yao ilikuwa ikisurvive, ilikuwa ikiishi wakati huo. Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu akasikia juu ya habari ya kuibuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Habari ya watu kutoka Maka zikamfikia kwamba ametokezea mtu akisema kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, naye si mwingine ni ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam Muhammad ibn Abdullah. Jambo hili likawa la mtia hamu ya kutaka kufika Maka. Akamtuma ndugu yake anjulikana kwa jina kama Unais, akamwambia, intaliq ila hadha ar-rajul
كلمه واتني بخبره. Nenda kwa huyu mtu ambaye anasema yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Fika Makka ukamuone, kisha uzungumze naye, kisha uniletee habari yake vile unavyomuona. Alipomtuma ndugu yake, aliporudi ndugu yake Unais akamwambia, akamuuliza ma indak, nieleze juu ya huyu mtu ambaye umemuona. Qala, akasema Unais ndugu yake, wallahi والله لقد رأيت رجلا يأمر بالخير وينهى عن الشر. alikusanya mkutano wake na Mtume صلى الله عليه وسلم kwa jumla hii. Nimekutana na mtu ambaye yuamrisha mazuri peke yake na yuakataza maovu. Kazi yake ni hiyo. Qala lam tushini min al-khabar. Akambia hii habari hii haijanitosha, acha niende mwenyewe nikamuone. Abi Dharr akawa ni mwenye kukaa Makka, akiwa niko pale kwa muda siku 30, atafuta mahali ya kutana na mtume peke yake. Siku ya kwanza hakumuona, siku ya pili hakumuona, siku ya tatu ikafika takriban siku 30. Na yeye si mwenyeji wa Makka. Akifika pale kwa siku 30, yuishi kwa maji ya Zamzam peke yake. Hakuli lolote, hanywi lolote, maji ya Zamzam peke yake. قم دسكو 30. قال فسمنت حتى تكسرت عكن بطني. أسمى نكبكى نكبتا مويلي كوكونيو ماجي زمزم. نهيني كتك معجزة ماجي زمزم. وكينيو ماجي زمزم بكياك ننوترينز توشا. مبكى كبتا مويلة زمن للنينيبا. رضي الله عنه وارضاه. وما وجدت على كبدي سخفة جوع. نالكواسي سكينجا. إلى أن قال أكان من يقوليزا وجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى استلم الحجر. فقسكو موجا نكيو مبلي الكعبة إلي بوفيكا سكوة 30 سيجمونا متون محمد صلى الله عليه وسلم ننكو بالي كنا مسنامو بالي نجي الكعبة نداني الكعبة كتك حالي كما هيو سكوة نميمي سينا متون داني مجيو مكة نانيو مجيا زمزم بكياكي مبكا نكاننيبا. Asema ilipofika siku ya 30 ilipotimia, akaja mtu nikamshuku kwamba labda huyu ndio Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema akaja katika al-Kaaba wastalama al-Hajar, akabusu Hajar al-Aswad. Asema thumma tafa bil baiti huwa wa sahibu. Hakuwa peke yake, alikuwa na mwenzake. Sikumjua mwenzake ni nani. Wakaanza kufanya tawaf katika al-Kaaba. Na katika al-Kaaba wafanya tawaf wakibusu Hajar al-Aswad, na huku kuna masanamu nje al-Kaaba na ndani ya al-Kaaba. Thumma salla, kisha akaswali. Faqala Abu Dharr, fakuntu awwal man hayyahu bi tahiyyati al-Islam. Mtu wa kwanza aliyemsalimia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa salamu ya Kiislamu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, ni Abi Dharr al-Ghifari katika tarikh. Ndo mtu wa kwanza. Mtume sala salam akapokea salamu, akamuuliza mimman anta, umetoka wapi wewe? Akajua huu si mtu wa Makka. Na Mtume sala salam amezaliwa Makka, yajua watu wa Makka, sura zao yajua, tabia zao yajua, akajua huu ni mgeni. Fakultu, nikamjibu min Ghifar, nimetoka katika Ghifar. Faahwa biyadi wa wadaa asabi'ahu ala jabhatihi, fakultu fi nafsi كره أني انتميت إلى غفار. أسيما كان يفعل إشارة كم كونو كان كوامبا يونيت لكني ميبي نكفكيريا كوامبا أمي تشكيزو أنا ميمي كتوكا ميمي كتوكا نيو نمتون متوكا كتوكا كبيلة غفار. كونيني يالفكيريا هيفو كو سبابو كبيلة لكي لجولي كانا كوا ويزي نكوا بوكو نيو محجاج. أسيما نكفكيريا هيفو ثم رفع رأسه قال مذ متى كنت ها هنا؟ أكامبيو لكو هابكم داسكو جاني. قال كنت ها هنا من 30 يوما بين من 30 بين يوم وليلة. لكو هابكم داسكو 30 وسكو نمشان. قال فمن كان يطعمك؟ سكو 30 وكو هابا ومزمزيما. نانا لكو أكيليشا أكيكوليشا نانيو كوانغاليا نويسي مونيجي هابا. قلت ما كان لي طعام إلا ماء زمزم. فسمنت حتى تكسرت عكن بطني.
asema nikakaa nimekaa hapa kwa muda siku 30 na nywa maji ya Zamzam peke yake ya mwezi mzima, fasamintu nikanenepa mpaka tumbo yangu likaanza kudhihirika. Asema mpaka tumbo yangu likaanza kudhihirika. Qala sallallahu alaihi wasallam, akamjibu akamwambia, usishangae maji ya Zamzam kwamba umenenepa na ukanywa kupitia kunywa maji ya Zamzam, innaha mubaraka, kwa hakika ni maji iliyokuwa na baraka. Innaha ta'amu tu'min, hii ni chakula, ni nutrients tosha. Ukipata maji ya Zamzam ya kutosha uhitaji nyingine. Na siku moja ukienda Makka, jaribu, kama ukienda Makka au Madina, jaribu siku moja au siku mbili kunywa maji ya Zamzam peke yake for 24 hours, utaona. Na subhanallah, kilo kinywa maji ya Zamzam washangaa, haupati mikojo. Tofauti kinywa na maji moja chupa hii utaenda chooni, lakini kule utakunywa vikombe kadhaa. Na kuna baadhi ya athar ya kwamba munafiki hapendi maji ya Zamzam. Huyu ndio sahabi aljalil Abi Dharr al-Ghifari. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akashangazwa mno namna anapokuwa ni mwenye kutangaza haki bila kuogopa. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kumjua zaidi akasema, qala sallallahu alayhi wasallam, ma tuqallu al-ghabra, yani wahiya al-ard, katika ard, wala tudhillu al-khadra wahiya as-sama, yani baina mbingu na ardhi ukileta pamoja, ala dhi lahjatin asdaq wa awfa min Abi Dharr, hakuna kiumbe baina mbingu na ardhi. Wacha mbingu ya kwanza juu yao ni malaika, sio? Baina mbingu na ardhi hakuna mtu aliyekuwa mkweli katika matamshi yake na katika ukweli na katika kuzungumza yalikuwa ya haki kama Abi Dharr. Abi Dharr alikuwa hajui kusema uongo, ndio maana alishindwa kuficha Uislamu wake akatangaza. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, na huyu Abi Dharr vile alivyo maumbile yake, shabihim bi Isa ibn Maryam fa'rifu lahu qadra. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, ambia masahaba, mtambueni huyu, huyu ni mtu ana daraja, na katika mbingu, baina mbingu na ardhi hakuna mtu ambaye asema ukweli kama yeye. Kando na hayo asema Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, na hakuna ambaye katika umma wangu anayefanana na Isa ibn Maryam alayhi salam kama vile Abi Dharr radhiyallahu anhu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fa'rifu lahu qadrahu wa haqqa, mtambueni na mjue cheo chake na daraja yake. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ataka masahaba wamtambue nani? Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu arda. Msije mkaona kwamba ametoka kutoka kabila ya uwizi ambao wana sifa mbaya, lakini ujue yeye ni mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempatia daraja na hakuna msema kweli kama yeye. Ikhwani fillah, Abi Dharr radhiyallahu anhu katika sifa aliyokuwa nayo ni kwamba hakuwa na hamu ya dunia. Dunia haikuwa chochote wala si lolote mbele ya macho yake. قيل لأبي ذر ألا تتخذ أرضا كما اتخذ طلحة وزبير؟ قنين يوسي تشكوى أرضي طلحة متشكوى زبير متشكوى. فقال وما أصنع بأن أكون أميرا وإنما يكفيني كل يوم شربة من ماء أو نبيذ أو لبن وفي الجمعة قفيز من قمح أو من قمح. أسمى هنين تشكوى أرضي أما نفنيك ينغوزي سيهتاج هايات، yani tosheleza nikipata maji au nikipata maziwa na ijumaa nipate kula ngano, tosha mimi, dunia sitaki mambo mengi. Hivi ndo alivyokuwa radhiyallahu anhu arda. Siku moja mtu akaingia ndani ya nyumba yake, dakhala alayhi rajul dhata marra faj'ala yuqallibu at-tarf fi bayti falam yajid fihi mata'an. Siku moja aliingia katika nyumba Abi Dharr, mtu mmoja aliingia akawa yuangalia kulia na yuangalia kushoto, kila anapoangalia haoni kitu ndani ya nyumba Abi Dharr. Akasema, ya Abi Dharr, aina mataakum, eh Abi Dharr, vyombo viko wapi? Hakuna mabusati, pilo, vyombo viko wapi? Qala lana baytun hunak,
nursilu ilaiha salihu mata'ina. Asema na nyumba kule, natuma vitu vangu vyote vizuri na vitanguliza kule. Akusudia nyumba gani? Akhira. Akusudia akhira. Fafahima rajul murada, yule akafahamu. Akafahamu anayokusudia kwamba ametanguliza vitu vake akhira. Wa annahu innama ya'ni dar al-akhirah, kwamba yakusudia akhira. Faqala yule akasema, walakin la budda min mata'in ma dumta fi hadha ad-dar. Akawambia lazima utahitaji vitu ukiwa ndani ya nyumba hii. Akasema, walakin sahib al-manzil la yada'na fi. Asema nikichukua niweke, mwenye nyumba hata niacha, hata nitoa bado. Amkusudia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu kila kitu, inna lillahi, kila kitu ni cha Mwenyezi Mungu. Katika nasaih alikuwa akitoa katika vikao, siku moja watu wamekana Abi Dhar. Ni kama vile umekutana na Abi Dhar al-Ghifari radhiyallahu anhu. Ukaniambia, ukamwambia Abi Dhar, hebu nipe nasiha. Nifanye nini nifanikiwe? Asema alipo watu walipomwomba nasiha na kutaka kupewa mwelekeo, akasema hujju hajjatan li'adha'im al-umur wasumu yawman shadid al-harr litul yawm an-nushur wasallu rak'atayn fi sawda'i al-layl liwahshati al-qubur. Asema ikusudieni mambo makubwa, hajj bi ma'na al-qasd, ikusudieni mambo makubwa makubwa katika maisha, muwe na malengo makubwa, msiangalie ya chini ya kidunia, lengeni makubwa ya akhera. Kisha akasema unapoona siku inapokuwa ni kali, funga siku hiyo joto, wakati wa msimu wa joto, ili ujiandae na siku ya kiyama. Akasema na usiku unapokuwa giza na giza limetanda, katika hiyo giza uswali, ujiandae na giza ya kaburi. Hiyo ndo nasiha aliyopatia watu. Ikusudieni mambo makubwa na muwe na malengo makubwa. Jambo la pili akawaambia, ikusudieni siku za joto mufunge jua linapokuwa kali, ili mujiandae na siku ya kiyama. Na usiku giza linapokuwa limetanda, basi kusudieni kuswali wakati wa giza, mujiandae na giza la kaburi. Hayo ndo katika maneno aliyekuwa akisema. Katika mambo ambayo ulama wazungumza juu ya Abi Dhar ni hadithi iliyopokewa katika Sunan na Abi Daud. Hakuwa na hamu ya dunia, lakini baadaye akaona hii dunia na mali inawasaidia watu pia. Inawasaidia watu katika akhira yao. Abi Huraira radhiyallahu anhu asema Abi Dhar alikuja kwa Mtume صلى الله عليه وسلم. Akasema ya Rasulullah, dhahaba ashabu ad-duthuri bil ujur, yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nusum wa lahum fudulu amwalin yatasaddaquna biha wa laysa lana malun natasaddaqu bih. Alikuja kwa Mtume صلى الله عليه وسلم akaona masahaba walikuwa na mali, namna walivyokuwa kitumia mali yao. Sasa akaona kuhawa watumia mali kusaidia katika mambo ya sawa, wanaitumia mali katika kujikurubisha na Mwenyezi Mungu. Akasema ya Rasulullah, sisi tukimbia mali lakini dhahaba ashabu ad-duthur bil ujur, hawa watu wenye mali wamekusanya thawabu zote, ajiri yote wamechukua wao. Ikija kwa jihad, wao ndo wanatoa mali. Kulisha maskini, wao ndo watoa. Hii mali sasa imefanya wametutangulia. Yusalluna kama nusalli, wanaswali kama vile tunavyoswali sisi. Wayasumuna kama nasum, na wanafunga kama vile tunavyofunga. Walahum fudulu amwalin yatasaddaquna biha, na wako na mali ya ziada, wako na matumizi yao, na wako na zaidi ya matumizi yao, wanakuwa ni wenye kutoa sadaka. Walaysa lana ma natasamalu natasaddaqu bih, na sisi hatuna ya ziada, yetu yenyewe haitutoshi, hatuna ya ziada ya kutoa. Katika hali kama hiyo
الرسول صلى الله عليه وسلم أكمل يا أبا ذر يا أبا ذر أنجلي يا أبا ذر حاوي نمون يكول لميكا جو يمالي يا صحابة إتي ونا مجومبا ونا malalamishi yake kwamba hawa mali yao wanatoa sadaka na wanatoshinda kwa thawabu. Hilo ndo linalomshughulisha kichwa. Wametutangulia hawa. Basi Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Aba Dhar, ala uallimuka kalimatin tudriku bihinna man sabakak wala yalhaqaka man khalfak illa man akhadha bimithli amalak. Akasema Aba Dhar, silikufundishe kitu, nikufundishe matamshi. Ukiwa ni mwenye kusema maneno haya kila wakati, waliokuwa kabla yako utawafikia na waliokuwa nyuma yako hawezi kukufikia, labda wafanye yale nitakayokuambia pia. Kala bala ya Rasul, niambie. Sikizeni hadithi hii. Akamwambia, tukabbiru Allah azza wa jal dubura kulla salatin 33 وتحمده 33 وتسبحه 33 وتختمها بلا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وغفرت له ذنوبه ولو كانت مثل زبد البحر. أكان بين تكفون شكيت نهاية نيكفون ليشا وليكتنقلي وتوافكيا نوليكو أن يمهكو هويزكو قواي wala hawezi kukufikia na kukutangulia, ila labda wafanye yale ambayo unayoyafanya. Kabla Rasul anifundishe, kabla ukimaliza kuswali, na hapa pia tambii, ukimaliza kuswali fanya hii, asema kabbir, sema Allahu Akbar 33 mara 33, watahmaduhu na usema alhamdulillah 33 mara 33, وتسبحه 33 مرة 30 نتات ngapi hizo 99 وتختمها بعد kusema hivyo baada kila swala fajr dhuhur asr maghrib isha baada kila swala وتختمها na wamalizia kwa kusema لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير malizia kwa hivyo. Ukisema hivyo Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi zako na itakuwa ni sababu ya kufutiwa, hata kama madhambi zako itakuwa kiasi ya mapofu ya bahari. Jambo hili Abu Dharr akafanya nini? Akafurahi sana. Kwa sababu Rasul sallallahu alaihi wasallam amwambia, nitakufundisha jambo ambalo ukilifanya utawashinda. Labda wao wafanye. Kuanzia leo, usiwahi kuenuka baada ya swala. Subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Naomba mufanye hivi mpaka kufa kwenu. Tayari inshallah. Tayari. Alhamdulillah. نومالزيه قل لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. بس ابي ذر كفراي وصحابه اللي كانوا مالي بيه وكاسكي حديثي هي وكانوا كفانيا بيه ولبوانزا كزومزا نكانوا ان يكفانيا عمله هي ابي ذر كجا كشتاك يا رسول الله ساسا ومكون ان يكفانيا بيه هي. الرسول كسماجه ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. هنا فضل من يزمغ ومبطئ نايتك. Hapo kuna faida tatu kwa haraka. Faida kwanza kushikamana na dhikri hii. Usiwahi kuacha. سبحان الله 33, الحمد لله 33, الله اكبر 33, yote 99, وتختمها نوختمش انا kumaliza ifike 100. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هي فايدة كوانزا. فايدة بيلي
masahaba walikuwa kishindana kwa akhira, wakiwa ni wenye kushindania mambo ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu, na ni nani atakayepata thawabu zaidi na ni nani ambaye anayepata ajira zaidi. Na hii inadhihirika kwa malalamishi aliyokuwa naye sahabi Abi Dharr radhiyallahu anhu, malalamishi yake kwamba hawa wamepewa mali si ati kwamba wana gari, hawa wamepewa mali si ati kwamba wana manyumba waoa, hawa mali yao inawapatia njia kufanya thawabu zaidi na kuchuma khairi zaidi. Hiyo ndio ilikuwa malalamishi yake. Na mtu ukiwa hana mali, Mwenyezi Mungu hajakupa, usimhusudu mtu kwa mambo ya kidunia, lakini yale ambayo watakana utamani ni khairi, kama yule mtu atumia katika khairi, hilo ndio latakana uwe ni mwenye kufikiria. Lakini mtu ameneemeshwa akapewa mali na hiyo mali haitumiki katika njia ya Mwenyezi Mungu, isikutie wasiwasi, kwa sababu kuna hisabu ya mgoja. Jambo la tatu, kwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewaneemesha, wale ambao Mwenyezi Mungu amepatia riziki na amepatia mali, masahaba ridwanullahi alayhim, neema walikuwa nazo walitumia katika njia kumridhisha Mwenyezi Mungu. Ujue mali inaweza kufanya uwatangulie watu wengi, lakini sharti uitumie katika njia inayomridhisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atuongoze. Kisa nyingine ya Abi Dharr radhiyallahu anhu. Abi Dharr alikuwa akimpenda sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abdullah ibn Samit asema Abi Dharr alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya Rasulullah, hadith sahih katika Sunan Abi Daud, na hadithi nyingine ambayo iliyotaja pia iko katika Sunan Abi Daud sahahu al-Albani, na hii pia hadithi fi Sunan Abi Daud wa sahahu al-Albani rahmatullah alayhi. Abdullah ibn Samit radhiyallahu anhu as-sahabi asema ya kwamba Abi Dharr alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya Rasulullah, ya Mtume Mwenyezi Mungu, ar-rajulu yuhibbu al-qawm ولا يستطيع ان يعمل كعمله. kuna mtu yupenda ndugu zake lakini haezi kufanya amali anayoyafanya. Tuko pamoja na wapenda lakini wamenitangulia sana, Abu Bakar, Umar, wewe. Sasa kule akhira duniani tuko pamoja, kule akhira itakuwaje? Kule akhira itakuwaje? الرسول صلى الله عليه وسلم كان فرحيشا كما مبيه يا أبا ذر أنت يا أبا ذر مع من أحببت أكام مبيه يوكو بموجة أكتاكو بموجة نوالي ونوو بيدا نهابة بتفايدة سازنين وزاكو نواتو أمبا وچامونغو أو ونفن خيري هو يزكو فيكيا وبيدا وسيوفن يوحسيد wapende. Kwa mapenzi Mwenyezi Mungu atakufikisha daraja yao, utakuwa pamoja akhera. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia Abu Dharr, anta ya Abu Dharr ma'a man ahbabta, wewe uko pamoja na wale ambao unaowapenda. Akasema fa inni uhibbu Rasulullah, ya Rasulullah, mimi nakupenda. Ar-Rasul akamwambia fa innaka ma'a man ahbabta, utakuwa pamoja na mimi kwa mapenzi uliokuwa naye kwangu. Anas radhiyallahu anhu asema hakuna jambo ambalo lilitufurahisha kama hadithi hii. Asema Anas radhiyallahu anhu, siwezi kufanya aliyofanya Abu Bakar na Umar, lakini kwa kuwapenda Mwenyezi Mungu atanika pamoja na wao. Asema fa'adaha Abu Dharr, fa'adaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, فعادها ابا ذر فعادها رسول الله سي رسول بينا kupenda ambaye utakuwa pamoja na mimi kwa mapenzi yako. Akashindwa, akarudia tena, ya Rasulullah, wallahi mimi nakupenda. Akaambia basi utakuwa pamoja na mimi kwa mapenzi yale kwa nani. Je, tumpenda Rasul sallam, tupenda masahaba katika njia bora ya au njia rahisi ya kupata daraja na kuwa pamoja na wema ni kuwapenda watu wazuri na watu wema. Katika mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya na Abu Dharr ni alikuwa akimpatia malezi, akifanya makosa yomkosoa,
akiwa ni mwenye kushuhudia jambo yompatia darasa funzo. Tataja visa viwili. Kisa cha kwanza imepokewa katika Musnad Imam Ahmad Abi Dharr radhiyallahu anhu asema ra'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam shataini tantatihani. Aliona Rasulullah sallallahu alayhi wasallam makondoo wawili wanapigana, wanagonga vichwa kwa vichwa. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akamwambia Abu Dharr, hal tadri fima tantatihani? Wajua kwa nini kondoo hao wawili wanakuwa ni wenye kugongana vichwa? Kala la sijui. Wanaumizana lakini. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akamwambia lakini Allah yadri wa sayqdi bainahuma. Mwenyezi Mungu anajua kwa nini kondoo hao wawili wanakuwa ni wenye kugongana vichwa. Na Mwenyezi Mungu atawahukumu siku ya kiyama. Subhana. Ataulizwa kwa nini ulimpiga huyu, ilikuwaje? Haya, mlipize kama amefanya dhulma. Kisha baada hapo wanaambia kueni mchanga, wanyama. Ndio maana makafiri watatamani ya laitani kuntu turaba, laiti ningekuwa ni mchanga, kwa sababu siku ya kiyama hawa wanyama wakihukumiwa hawaingizi motoni. Wewe umempiga huyu kondoo huyu, haya jana Allah atahukumu baina kondoo wawili waliodhulumiana. Fakifa linsan, mwanadamu ndo ataacha? Abi Dharr radhiyallahu anhu siku moja alikasirika akamtukana sahabi mmoja kwa mamake, na katika riwaya nyingine alimtukana kusemekana ilikuwa ni Bilal. Akamwambia yablat as-sauda, akamwambia mtoto wa mama mweusi. Qala Abi Dharr mwenyewe asema inni sababtu rajulan fa'ayyartuhu bi ummi, nilimtukana mtu nikamtia aibu kwa mamake. Mamako yuko hivi na vile, na ni sahabi. Ar-Rasul asema habari hiyo ikamfikia Mtume صلى الله عليه وسلم, akanikasirikia akaniita ya Abu Dharr a'ayyartahu bi ummi, ewe Abu Dharr umemtukana na kumtia aibu kwa njia ya mamake. Innaka mru'un fika jahiliya, innaka mru'un fika jahiliya, bado una ujinga ya mambo ya jahiliya, bado haija kutoka mambo ya Uarabu na zama hizo ya jahiliya Quraysh, bado hiyo kasumba iko katika akili yako. Kisha Mtume صلى الله عليه وسلم akamwambia ikhwanukum khawalukum ja'alahumullahu tahta aydikum faman kana akhuhu tahta yadihi falyut'imhu mimma ya'kulu walyulbisu mimma yalbisu wala yukallifu ma yaghlibuhum fa in kallaftumuhum fa'inuhum. Mtu yakufanya kazi unamtukana. Na hapa ni tambii, kuna watu wakiwa na wafanyakazi wao wanaotukana vile wanavyotaka. Na mtu kama Mwenyezi Mungu amekupatia daraja, mtu yuko chini yako, ufai kumkosea heshima. Ukoona madamu mimi ndo nampa mshahara, saa zingine mimi ndo namfurahisha akiwa na shida namsaidia, usione kwamba inakupa ruhusa kumtukana na kumzungumzisha vile unavyotaka. Ar-Rasul akasema ikhwanukum khawalukum, hawa ndugu zenu waliokuwa chini yenu ni ndugu zenu. Na imekuwaje mtu amekuwa chini yako? Ja'alahumullahu tahta aydikum, ni Allah ndo amejalia kwamba wako chini yako. Allah ndo amewajalia. Na dunia hubadilika, kesho mtoto wako aweza kuja akawa chini yake. Na yashaonekana, yashaonekana. Mmoja katika Sheikh sijui kama mshamsikia Sheikh Uthman Khamis kutoka Kuwait. Mmemsikia? Dr. Uthman al-Khamis. Hamjui Sheikh mkubwa? Watu wa TikTok wanamjua lazima. Sheikh is famous in Instagram. Katika ulama wakubwa, Dr. Uthman al-Khamis. Katika ulama wakubwa Kuwait. Hii ja'alahum Allah tahta aydikum, Allah ndo amewajalia kwa chini ya mikono yenu. Alitaja kisa, asema hapa Kuwait kuna mzee mmoja kila saa na utesi na kijana wake. Kwa nini? Kwa sababu ya mfanyikazi wake. Mpaka yule kijana asema baba, mbona wamtetea huyu mfanyikazi kila saa?
na huu ni mtu mzima ndo, na huu ni kamba ni lasmono wake. Kisha huu mfanyikazi ametoka India, akamwambia usimuuzi, usifanye hivi. Siku moja akamwita akamwambia, sikiza kijana wangu, sisi hii neema ya kwetu tulikuwa hatuna, tulikuwa wafanyikazi, tulikuwa tukienda duniani tuenda mathalan Palestine ama tuenda Sham, sisi ni wakulima, kisha ile pesa tunayopata tutatuma nyumbani kabla Mwenyezi Mungu hajaleta hii neema ya petroli. Asa mimi nilikuwa mfanyikazi India, na nilikuwa mfanyikazi kwa wazazi wa huyu kijana, walikuwa kinitesa, lakini haijapita umri Mwenyezi Mungu akaleta mafuta ikapatikana petroli Kuwait, nikarudi Kuwait, Mwenyezi Mungu akajalia kijana wao aje kuwa mfanyikazi hapa. Na wewe ukifanya dhulma pia utarudi huko huko. Hii kisa yatueleza Dr. Uthman Al-Khamis. Ndipo kumbuka jumla hii, ja'alahumullahu tahta aydikum, ni Allah ndo amewajalia wako chini ya mikono yako, si kwa ujanja wako, si kwa akili yako, ni Allah. Ja'alahumullahu tahta aydikum. Sasa mtu akiwa chini yako utafanya naye nini? Utamtukana? Ar-rasul atamuongoza. Faman kana akhu tahta yadi falyut'imhu mimma ya'kulu waliyalbisu mima yalbisu, mlisho unayokula, mvisho unayovaa. Lakini hapa ndo jumla muhimu, wala tukallifuhum ma yaghlibuhum, usimpatie mfanyikazi wako ama mtu uko chini yako kazi ambayo ni nzito, wajua haizi kufanya peke yake, ukampa kazi nyingi au kazi nzito. Waambie mtu eka moja kate manyasi yote within 1 hour, tena si mashini, ni slasher. Haingia akili. Usiwakalifu watu na usiwabebeshe watu zaidi ya uwezo wao. Fa in kallaftumuhu, na ukiwabebesha ukamwambia mimi nataka sehemu hii within 1 hour umalize hii kazi, na wajua haiwezi kumaliza, kazi ni nyingi, fa inu, mpatie mtu amsaidie ili uweze kufikia malengo yako. Ukimkalifisha mfanyikazi wako, mpatie usaidizi apate kusaidika. Mwongozo huu alitoa Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Kuna mengi tuasema juu ya Abu Dharr. Tamalizia kwa hili. Abu Dharr radhiallahu anhu, neema ilipopatikana na nusra ilipopatikana na Waislamu, Mwenyezi Mungu akawafungukulia, akawa Rasul sallallahu alaihi wasallam achagua viongozi wakilishi wake, governors, governor wa Makkah, Bahrain, Yemen, akichagua viongozi. Abu Dharr radhiyallahu anhu akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, ana tastamiluni, ee Mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa nini usinitumie mimi katika kama wakilishi wako? قال فضرب بيده على منكبي, akaja mtusa sana akanipiga kwa bega hivi hivi, akaniambia sikiza ya Abu Dharr, sikiza ya Abu Dharr, innaka dha'if, wewe ni mtu dhaifu, majukumu haya utashindwa kuyabeba, wa innaha amana, na haya si kwamba nawapatia eti na kupenda, haya ni majukumu, hatutoi kwa mapenzi, tutoa kulingana na uwezo, na ni amana hii, innaha amana, wa innaha yawma alqiyamati khizyun wa nadama, na siku ya kiyama kila aliyepewa uongozi atakuwa ni mwenye kujuta, na atakuwa ni mwenye kudhalilika siku ya kiyama na kujuta, kwa nini nilikubali cheo huyo cheo hili, illa isipokuwa man akhadhaha bihaqqiha wa adda alladhi alayhi fiha, isipokuwa kiongozi ambaye alikubali jukumu hilo na akabeba jukumu hilo na akatekeleza wajibu wa kazi hiyo kama alivyotaka Mwenyezi Mungu. Huyu peke yake, kiongozi huyu peke yake ndo amesalimika siku ya kiyama, wengine wote watajuta.
la haula wala quwwata illa billah. Maneno mazito ambayo yatakana tufikirie juu ya cheo, wenye kukimbilia cheo, wenye kutaka daraja. Jua ni majukumu, ni majukumu na ni masuhulia. Katika riwaya nyingine Rasulullah SAW akamwambia, ya Aba Dhar inni araka dhaifa. Ewe Aba Dhar, wewe ni mzuri katika ibada, lakini kwa hii mimi nakuona wewe una udhaifu katika uongozi, hutaweza. Wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi la ta'maranna ala ithnaini wa la tawallaina mal al-yatim. Rasulullah akamwambia, najipendea yale ambayo nakupendea wewe, yale ambayo najipendea nafsi yangu. Ni yapi? Nataka nifaulu siku ya kiyama, na nataka wewe ufaulu siku ya kiyama. Wewe ni mtu dhaifu, bali usiwahi kuwa kiongozi. Watu wakienda safari wakiwa watu watatu, usikubali wewe kuwa kiongozi, utafeli uongozi, huwezi wewe. Akamwambia, wala tawallaina mala liyatim, na ukipewa mali yatimu usimamie, kataa, utafeli. Kwa nini? Atakuja mtu ana njaa, maskini, na mali yatimu wewe utatoa, na hufai kutoa. Kama pia hiyo uliwezi, tupata funzo gani? Katika funzo tupata ni kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa yajua masahaba wake, huu ni mzuri kwa jambo gani na ana udhaifu upande gani. Paka siku moja Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, aqra'ukum likitabillah Ubay ibn Ka'b. Hakuna anayejua Qur'ani kama Ubay ibn Ka'b. Mpaka siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposwalisha akawa amesahau ile aya, akashindwa tu sallallahu alaihi wasallam kuendelea mpaka mwisho, Mtume akarukuu sallallahu alaihi wasallam. Sasa masahaba, hakuna mtu yataka kumweleza Mtume aya inayofuata. Rasul sallallahu alaihi wasallam baada ya swala akainuka. Alipoinuka kitu cha kwanza akasema, aina Ubay, Ubay uko wapi? Hakumuuliza Abubakar, Umar, aina Ubay, Ubay ibn Ka'ab. Akasema ana. Akaambia, ma mana'aka an taftaha alayhi, nini kilichokuzuia nimeshindwa kuendelea ukashindwa kuniambia aya inayofuata? Masahaba walistahi kumrekebisha Mtume sallallahu alayhi wasallam ama kumweleza aya inayofuata. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambia, inna ma ana bashar ansa kama tansau, mimi ni mwanadamu nasahau kama vile navyosahau. Ona sisi maimamu, Mtume ametutetea ametutetea. Siku moja mmoja katika imamu haram, nafikiri ilikuwa ni Shurei kama sijakosea, alishindwa suratul Fatiha. Suratul Fatiha alishindwa, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim, alishindwa kuendelea suratul Fatiha. Imamu haram bila al-Kaaba. Asala pamoja kumsumbua Jamaluddin hapa. Tayib. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa yajua kila sahabi uzuri wake na uzito wake na nani mzuri. Akamuliza Ubay, aqra'ukum likitabillah Ubay ibn Ka'b, aqdhaakum Ali radhiyallahu anhu, katika kuhukumu qadhi hakuna kama Ali radhiyallahu anhu. Akasema a'lamukum bil halal wal haram Muadh ibn Jabal, faqih, hakuna mtu ajua hii ni halal hii ni haram kama Muadh ibn Jabal. Asa Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa yajua kila sahabi ni mzuri upande gani na udhaifu upande gani. Sasa wewe kama kiongozi lazima ujue wale unaosimamia, kama ni mkubwa wa kampuni, kama ni mzazi, ujue mtoto wangu ana uzuri upande huu, ana udhaifu upande huu. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekufanya wewe uko juu ya watu walioko chini yako, lazima uwajue. Hakumpatia Abi Dhar jukumu, na kisha akamweleza Abi Dhar, ya Rasulullah, mimi pia nataka kuwa governor, mimi pia nataka kuwa wakilishi. Rasul akaambia, hii haitolewi kwa mapenzi, mwanzo usipopewa ndo ushukuru, kama sijakupa ndo ushukuru. Kisha akamwambia, wewe wacha hata watu wawili usisima, mkienda safari watu watatu, sunna mmoja awe kiongozi, sio? Mkienda safari watu watatu, mtu mmoja awe ni amiri, hiyo ndo sunna. Sasa hata mkienda safari watu wawili, uko na watu wawili wakakuchagua wewe watatu kwa kiongozi, kataa.
na ukipewa usimamie mali ya yatima usikubali, wewe utafeli. Jambo la pili twapata ni kwamba ukielezea udhaifu wako kubali, usiwe mtu ambaye huambiliki, usiwe ni mtu ambaye akielezwa hili una catch feelings. Lakini mtu ambaye ana imani anayetaka kujirekebisha, akielezwa you're not good in this, kubali na ujirekebishe. Asema Umar radhiallahu anhu, hakuna khairi ikiwa sisi hatutaambiana ukweli na kunasihiana, na hakuna khairi baina yetu ikiwa mtu atakuwa ni mwenye kuambiwa na hakubali kuambiwa wala hambiliki. Kuna mengi juu ya Bidhar, kuna mengi juu ya Bidhar, lakini nimalizia namna alivyokufa radhiallahu anhu warda. Ummu Dhar الغفاري رضي الله عنه وسيمة لما حضرت أبا ذر الوفاة بكيت. أبي ذر اليامو كوكانجا مدينة ألي جيتنغا نالي بو جيتنغا كاكا كيفياكي أكاو يعيشن جي مدينة نيكونا مكيواكي موتي كان فيكيا سكرات الموت مكيواكي أكاديوه كومبا يوافق. Akaanza kulia mke wake. Qala lama hadarat Aba Dharr alwafatu bakit, nikaanza kulia. Faqala ma yubki, nini kinachokuliza? Faqultu, asema Ummu Dharr, Ummu Dharr mke wake akasema, ma li la abki, kwa nini nisilie? Wa anta tamut bifulati min al-ardh wa laysa indi thawbun yas'uka kafana. Wewe kufa hapa tuko mimi na wewe peke yetu. Hata ukifa saizi sina nguo ya kukufunika kukufunga sana. Hata nguo ya kukufunga sana mimi sina. Kwa nini nisilie? Wala yadani li fi taghibik. Qala abshiri wala tabki. Kuwa na bishara na wala usilie. Fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Siku moja nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wa sallam yakulu akisema linafarin wa ana fihim, katika kikao tulikaa mimi na baadhi ya masahaba, alisema maneno haya na mimi nilikuwa miongoni mwao. Maneno haya alisema ya kwamba kuna mtu baina yenu atakufa, na kila mtu aliyekuwa katika hiyo kikao amekufa, nimebakia mimi. Kila mtu alikuwa ni mathalan tulivokaa hapa, ar-rasul akazungumza akasema kadha wa kadha. Akasema ar-rasul sallallahu alayhi wasallam katika hiyo kikao, لا يموتن رجل منكم بفلات من الأرض يشهد عصابة من المسلمين وليس أحد من أولئك النفر إلا وقد مات في قرية وجماعة. أسيب الله صلى الله عليه وسلم كنا متم مجاينك وكتك هكي كاو أتكون من يكوف بكياك انجي همجي نا كتك كفتاك نا كيف بكياك وتحضوري وإسلام كجاكم زيك ونبتنجيا. Akasema walaysa ahadu min ulaika nafar illa waqad mat, na hakuna mtu aliyekuwa katika hicho kikao ila wote wamekufa, na fi qaryatin wamekufa katika mji wa jamaa, nimebakia mimi. Kwa hivyo maneno ya mtume itaniangukia mimi. Mjue itafika siku sote tutakufa hapa, hakuna mtu yuko hapa. Kuna siku mimi na wewe tutakuwa chini ya mchanga. Abi Dharr asema katika kikao hicho kila mtu alikufa, nimebakia mimi peke yangu. Kwa hivyo Mtume sala salam alisema katika kikao kuna mtu baina yenu hapa atakufa katika sehemu yuko mji kando ya mji peke yake, na watakuja Waislamu kuhudhuria janaza yake. Abi Dharr asema katika hicho kikao tulikuwa kila mtu amekufa, nimebakia mimi, na wote hao waliokufa walikufa katika miji baina ya watu. Kwa hivyo hayo maneno yaniangukia mimi. Qala fa wallahi ma kadhabtu wala kudhibt fa absir at-tariq. Ar-rasul akasema wallahi sijawahi kudanganya wala kudanganyika, wala mtume hasemi uongo. Najua nafa, nenda barabarani utafute, kuna watu lazima watakuja.
صلى الله عليه وسلم. فقلت أن وقد ذهب الحاج وتقطع الطرق مكياك أم ذر مبيا بذر وابي وتحج وشبيتا حكونا متو يبيتا جياني ساس أكام مبيا اذهبي فتبصري وينين دكانغالي متو مهسمي وونغ لازم وتبطا متو كوكوسايديا ونزيكي وني كافين أسيما مكياك أكاتوك. قالت فكنت أسند أي أصعد إلى الكثيب أتبصر ثم أرجع فأمرضه، فبين أنه وكذلك إذ أنا برجال على رحالهم كأنهم الرخم تخب بهم رواحلهم. أسيما مسيم حج مبيتا وقين ونيد حج وطي وشاهد أسا أمذر أسيما نكاو نيدا نكوجي سهيم ويجو نهنغاليا هكو كوي هكونا متكيشا نرودي namuangalia namtibu namuangalia nampa maji kisha narudi kule juu natafuta kama kuna mtu yaje. Asema katika hali kama hiyo nikaona msafara ya watu wanaopita. Qala fa ashartu ilayhi, nikawafanya ishara na kuwapigia fujo. Qala takasema fa asra'u ilayya hatta waqafu alayya, wakaja mbio waliponiona mwanamke wa Kiislamu yuko peke yake hana mtu. Faqalu ya abatallah ma lak, mja wa Mwenyezi Mungu una nini? Qultu akasema Ummu Dharr asema imru'un min almuslimin yamutu takfunahu au takfunahu au takfununahu au tukaffinunahu afwan, mtu kuna mslamu yakufa hapa, nataka mtu anisaidie na nguo ya kumzika na kumfunga sanda, sina tuko pamoja. Qalu wa kauliza wa man hu, ni nani huyu ambaye yuafa mume wako? Qala takasema Abi Dharr al-Ghifari. Qalu sahibi rasulillah, ni sahabi wa mtume. Qultu na'am. Fafadu bi abai muhasama, tuko tayari. Wakavunja safari waliposikia ni Abi Dharr, wote wakafanya nini? Wakavunja hiyo safari. Walipovunja hiyo safari وأسرعوا إليه حتى دخلوا عليه وكاينجي وكامونا بالي. أبو ذر يكو كتك حالي سكرات الموت ألقوا أونا أكاهم بي أبشروا نوبشري نيني، فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لنفر وأنا فيهم، نلمسكي أمتو صلى الله عليه وسلم كتك كيكاو تكيو بموجة نميمي نلقوا كتك هيو كيكاو، لا يموتن رجل منكم بفلات، atakufa mmoja wenu katika fulat, minal ardi, katika sehemu ya ardi kando ya mji, yashhaduhu isabata minal muslimin, na watashuhudia waumini. Kwa hivyo nyinyi ni waumini na mtume aliwataja sallallahu alayhi wasallam. Walaysa min ulaika an-nafar, na katika kile kikao hakuna aliyebakia, rajulu illa waqad halaka fi jama, illa mtu wote katika kikao hicho walikufa katika mji, ni mimi peke yangu ndo nimebakia. Wallahi ma kadhabtu wala kudhibtu, wallahi sisemi uongo wala mtume hakuniambia uongo. Innahu law kana indi thawbun yasi'uni kafan li au limraati lam akfan illa fi thawbin huwa li au laha, fa inni ushhidukum Allah alla yakfanani rajulun minkum kana amiran au arifan au baridan au naqiban. Najua nyinyi ndio mtakaonipatia sanda, lakini sitaki sanda mali ya mtu ambaye aliwahi kuwa kiongozi ama aliyekuwa ni mtumwa. Barid alikuwa kitumwa kupeleka ujumbe au naqiban. Walaysa min ulaika an-nafar ahad illa waqad qarafa ba'dhu ma qala illa fatan min al-ansar. Aliposema sitaki munipatie sanda mtu ikiwa amefanya kazi fulani fulani fulani, na wote walikuwa wamefanya hizo kazi, illa nafar min al-ansar, isipokuwa kijana mmoja katika ansar alikuwa bado mdogo hajabeba majukumu haya. Akasema ana ya am, mimi sijawahi kufanya, nitakupatia nguo yangu nikufunge naye sana, hata kiharam, hata kufa kwake. Qala akfinuka fi ridai hadha, hii nguo zangu nitaivua nikufunge naye sana, sijawahi kushika majukumu wala kazi hizo ulizosema. Wa fi thawbaini min aibati, qala anta fakaffini,
wewe ndio utanivisha sanda. Fakafanahu al-Ansari, alipokufa wakali al-Ansari akachukua nguo yake akamvisha, waqamu alayhi wakainuka wakamsalia, wadafanuhu fi nafarin kulluhum iman, watu ambao wote walikuwa na imani kama alivyosema Rasul sallallahu alayhi wasallam. Kuna mengi nimeruka juu ya Abi Dharr, lakini nimeonelea nikomie hapa.